Je, ni ipi siri ya nguvu ya Wayahudi duniani? Je, ni utajiri? Ni elimu? Siasa? Teknolojia? Au ni mitandao ya ushawishi? Mara nyingi huibuka swali, kwa nini Wayahudi wanaonekana kuwa na ushawishi mkubwa katika siasa, uchumi, sayansi, teknolojia, vyombo vya habari na taasisi mbalimbali duniani licha ya kuwa jamii yenye idadi ndogo sana ikilinganishwa na watu wa dunia? Swali hili limezaa nadharia nyingi, baadhi zikiwa na misingi ya kihistoria na kijamii, huku nyingine zikiwa ni nadharia za njama zisizo na ushahidi. Kwa hiyo, uchambuzi wa kweli haupaswi kuanzia kwenye dhana kwamba kuna siri ya siri inayowafanya Wayahudi wote kuwa na nguvu kubwa duniani. Badala yake, tunapaswa kuangalia historia, elimu, mitandao ya kijamii na kiuchumi, taasisi, uhamiaji, siasa za kimataifa na mazingira yaliyowasaidia baadhi ya Wayahudi kufanikiwa katika maeneo mbalimbali. Kwanza tuanze na swali. Je, Wayahudi kweli wana nguvu kuliko kila jamii duniani? Hapo ndipo uchambuzi unapaswa kuwa makini zaidi. Wayahudi ni jamii ndogo sana kwa kiwango cha dunia. Idadi yao ya dunia ni sehemu ndogo sana ya watu wote waliopo duniani. Hata hivyo, baadhi ya watu wenye asili ya Kiyahudi wamekuwa na mafanikio makubwa katika biashara, sayansi, teknolojia, fedha, taaluma, burudani na siasa. Lakini hilo halimaanishi kwamba Wayahudi kwa ujumla wanadhibiti dunia. Kuna tofauti kubwa kati ya kusema baadhi ya Wayahudi wamekuwa na ushawishi mkubwa na kusema Wayahudi wanadhibiti dunia. Kauli ya pili inahitaji ushahidi mkubwa ambao mara nyingi haupo kabisa. Kwa hiyo, siri haipaswi kutafutwa katika njama ya siri, bali katika mchanganyiko wa historia na taasisi. Kwa karne nyingi, Wayahudi waliishi katika maeneo mbalimbali nje ya nchi ya leo ya Israel. Hali hii ya diaspora iliunda jumuiya zilizotawanyika katika Ulaya, Mashariki ya Kati, Afrika Kaskazini na baadaye Marekani. Jambo muhimu hapa ni kwamba jumuiya hizo ziliendelea kuhifadhi utambulisho wao, mila, elimu na mitandao ya kijamii. Familia na jumuiya za Kiyahudi zilikuwa na nafasi kubwa katika kusaidiana wakati wa kuhamia nchi mpya. Mtu mmoja alipofanikiwa katika biashara au taaluma fulani, angeweza kusaidia ndugu au wanajumuiya wengine kuingia katika mazingira hayo. Hii inaweza kueleweka kama social capital, yaani thamani inayotokana na mahusiano, uaminifu na mitandao ya watu. Mmoja ya mambo yanayotajwa sana katika historia ya jamii nyingi za Kiyahudi ni msisitizo juu ya kusoma na kujifunza. Katika baadhi ya mapokeo ya Kiyahudi, kusoma maandiko, kuuliza maswali, kujadili na kutafsiri maandishi kumekuwa na nafasi kubwa katika jamii hiyo. Hii ilisaidia kujenga utamaduni ambapo uwezo wa kusoma, kuandika, kujadili na kuchambua hoja ulipewa thamani na kipaumbele. Katika dunia ya kisasa, elimu ni mtaji mkubwa zaidi. Mtu mwenye elimu nzuri anaweza kuingia katika taaluma kama sheria, tiba, uhandisi, fedha, teknolojia, utafiti pamoja na biashara. Kwa hiyo mafanikio katika elimu yanaweza kutafsiriwa baadaye kuwa ushawishi wa kiuchumi na kitaaluma. Katika vipindi mbalimbali vya historia ya Ulaya, Wayahudi walikumbana na vikwazo vya kumiliki ardhi, kuingia katika baadhi ya vyama vya kazi au kufanya taaluma fulani. Kwa sababu hiyo, baadhi ya jumuiya za Kiyahudi ziliingia zaidi katika biashara, fedha, usafirishaji, ufundi, taaluma na shughuli nyingine zilizokuwa wazi kwao. Hapa kuna somo muhimu la kihistoria. Wakati jamii inapozuiwa kutoka katika sekta fulani, inaweza kujikita katika sekta nyingine na kujenga utaalamu mkubwa mno. Hata hivyo, hatupaswi kugeuza historia hii kuwa simulizi kwamba Wayahudi wote walikuwa matajiri au wafanyabiashara. Ukweli ni kwamba Wayahudi wengi waliishi maisha ya kawaida au ya umaskini mkubwa zaidi. Katika karne ya 19 na 20 ilishuhudia uhamiaji mkubwa wa Wayahudi kwenda Marekani. Marekani ilikuwa ikijenga uchumi mkubwa wa viwanda, biashara,
elimu na teknolojia. Wahamiaji waliokuwa tayari kufanya kazi hiyo, kujifunza na kujenga biashara, walipata fursa mpya na nyingi zaidi katika nchi ya Marekani. Vizazi vilivyofuata vilianza kuingia katika vyuo vikuu, taaluma za kitaalamu, biashara na taasisi za kitaifa. Hapo ndipo tunapoona jambo muhimu zaidi. Mafanikio ya kizazi kimoja yanaweza kuwa msingi wa mafanikio ya kizazi kinachofuata. Mtoto wa familia iliyofanikiwa kupata elimu anaweza kupata nafasi ambazo wazazi wake hawakuwa nazo. Jamii iliyotawanyika katika nchi nyingi inaweza kuwa na faida moja kubwa. Watu wake wanaweza kuwa na mahusiano katika masoko na miji tofauti. Mfanyabiashara akiwa Nairobi kwa mfano, anaweza kuwa na ndugu au mshirika London, New York au Tel Aviv. Hii haimaanishi kwamba kuna mpango wa siri. Ni jambo linaloweza kutokea katika diaspora nyingi duniani. Waafrika wanaoishi Marekani, Wahindi wanaoishi Uingereza, Wachina walioko katika Asia na diaspora nyingine pia kutengeneza mitandao ya kusaidiana. Kwa hiyo networking si siri ya Wayahudi, ni nguvu ya kijamii yenye mtandao mzuri. Sehemu nyingine inayozua mjadala mkubwa na uhusiano kati ya Marekani na Israel. Marekani imekuwa mshirika muhimu wa Israel katika masuala ya kijeshi, kidiplomasia, kiuchumi na kiteknolojia. Lakini hapa pia tunapaswa kuepuka maelezo rahisi ya kusema kwamba Wayahudi wanaiongoza Marekani. Siasa za Marekani zina taasisi nyingi ikiwemo Congress, White House, Pentagon, wafanyabiashara, makundi ya kiraia, wapiga kura, makanisa, makampuni, vyama vya siasa na mashirika mbalimbali. Pia kuna sababu za kimkakati za Marekani kuiunga mkono Israel, ikiwemo masuala ya usalama wa Mashariki ya Kati, historia ya Holocaust, siasa za ndani za Marekani na maslahi ya kimkakati. Mjadala kuhusu nguvu ya Wayahudi mara nyingi huunganisha jambo hili na makundi ya ushawishi kama AIPAC nchini Marekani. Lobbying ni sehemu halali ya mfumo wa kisiasa wa Marekani. Makundi mbalimbali hujaribu kushawishi Congress kuhusu sera zinazowahusu. Kuna makundi yanayounga mkono Israel, lakini pia kuna makundi mengine yenye nguvu yanayowakilisha maslahi ya sekta za kibiashara, silaha, mafuta, wafanyakazi, mazingira na masuala mengine. Kwa hiyo, ni sahihi kuchunguza ushawishi wa makundi yanayounga mkono Israel, lakini si sahihi kuruka kutoka hapo na kusema kwamba jamii nzima ya Wayahudi inafanya kazi kama kundi moja linalodhibiti serikali ya Marekani. Israel imekuwa na nafasi kubwa katika teknolojia, hasa katika cyber security, intelligence technology, agriculture, defense technology, medicines pamoja na startups. Mfumo wake wa elimu, uwekezaji katika utafiti, mahusiano kati ya jeshi na sekta ya teknolojia pamoja na uwekezaji wa kimataifa umechangia sana Marekani kuwa mshirika wa karibu wa Israel. Lakini hapa pia kuna tofauti muhimu. Nguvu ya teknolojia ya Israel si sawa na nguvu ya Wayahudi wote duniani. Israel ni nchi yenye taasisi zake, bajeti yake, vyuo vyake, kampuni zake na sera zake. Mara nyingi utaona takwimu zikionyesha kwamba watu wengi wenye asili ya Kiyahudi wamewahi kushinda Nobel Prize. Hii ni jambo linalostahili kuchunguzwa, lakini pia linahitaji muktadha. Mafanikio hayo yanaweza kuhusishwa na mchanganyiko wa elimu, mazingira ya utafiti, vyuo vikuu, uhamiaji, uwezo wa kifedha wa taasisi na historia ya jamii hiyo kwa wakati fulani. Si ushahidi kwamba kuna uwezo wa kinasaba unaowafanya Wayahudi kuwa na akili zaidi kuliko jamii nyingine. Hakuna msingi wa kisayansi wa kusema kwamba Wayahudi kwa ujumla wao wamezaliwa wakiwa na akili kuliko watu wengine. Ikumbuke kwamba Hollywood na vyombo vyote vya habari vinamilikiwa na Wayahudi. Hili ndilo eneo ambalo limezalisha nadharia nyingi za njama. Ni kweli kwamba baadhi ya waanzilishi na watu mashuhuri katika historia ya Hollywood walikuwa na asili ya Kiyahudi. Lakini Hollywood ni sekta kubwa yenye maelfu ya wafanyakazi kutoka jamii na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo, ukweli kwamba baadhi ya wazalishaji wa studio walikuwa Wayahudi hauwezi kuwa ushahidi kwamba Wayahudi wote wanadhibiti Hollywood au vyombo vyote vya habari. Hapa tunahitajika kutofautisha ushiriki wa watu binafsi na udhibiti wa jamii nzima. Baadhi ya wafanyabiashara na wawekezaji pia wenye asili ya Kiyahudi wamekuwa matajiri zaidi duniani. Lakini dunia ina mamilionea na mabilionea kutoka jamii nyingi zaidi, ikiwemo Marekani, India, China, Ulaya, Mashariki ya Kati,
Afrika na kwingineko. Kwa hiyo kusema kwamba Wayahudi wana nguvu kubwa kwa sababu kuna wafanyabiashara matajiri wa Kiyahudi ni picha isiyokamilika. Kinachofaa kuchunguzwa ni jinsi utajiri, elimu, mitandao na taasisi vinavyoweza kujenga ushawishi wa muda mrefu. Utajiri unapowekezwa katika vyuo vikuu, hospitali, utafiti, taasisi za sanaa, misaada na mashirika ya kijamii, unaweza kuendelea kuwa na athari hata baada ya kizazi cha kwanza. Hii ni nguvu ambayo haionekani moja kwa moja. Mtu anaweza kutoa mamilioni ya dola kwa chuo kikuu. Chuo kikuu kinatumia fedha hizo katika utafiti. Utafiti unazalisha kampuni au teknolojia. Kampuni hiyo inazalisha ajira na utajiri, na utajiri huo unazalisha uwekezaji mwingine. Hivyo, nguvu inaweza kujengwa kama mfumo, si kama mtu mmoja. Lakini pia kuna upande mwingine ambao mara nyingi hauzungumzwi. Ni muhimu pia kuelewa kwamba Wayahudi si kundi lenye mawazo sawa. Kuna Wayahudi wanaounga mkono Israel na wengine wanaikosoa vibaya mno. Kuna Wayahudi wa mrengo wa kushoto na kulia, matajiri na maskini, wa kidini na wasio wa kidini. Kuna Wayahudi wanaopinga sera za serikali ya Israel. Kwa hiyo kusema Wayahudi wanafanya hivi mara nyingi ni generalization inayoficha tofauti kubwa zilizopo ndani ya jamii hiyo. Tunapokutana na jamii ndogo ambayo inaonekana kuwa na mafanikio katika maeneo fulani, akili ya binadamu inaweza kutafuta maelezo rahisi. Ndipo nadharia kama wanadhibiti benki zote, wanamiliki vyombo vyote vya habari, au wanadhibiti serikali zote huibuka. Tofauti ni kwamba nadharia hizo mara nyingi kuchukua mafanikio ya watu wachache na kuyaweka kwa jamii nzima. Hii pia inaweza kugeuka kuwa chuki dhidi ya Wayahudi ambayo imekuwa na historia ndefu na imewahi kusababisha madhara makubwa zaidi. Kama tunataka jibu la kisomi, hakuna siri moja inayoweza kueleza kila kitu. Nguvu na ushawishi wa baadhi ya Wayahudi unatokana na mchanganyiko wa elimu, historia ya diaspora, mitandao ya kijamii, uhamiaji, biashara, taasisi, uwekezaji, taaluma, teknolojia, mazingira ya kisiasa na mafanikio ya vizazi mbalimbali. Hii ni formula ambayo inaweza pia kuonekana katika jamii nyingine. Jamii inapowekeza katika elimu, kujenga taasisi, kuunda mitandao, kuhifadhi maarifa na kutumia fursa za kiuchumi, inaweza kuongeza ushawishi wake kwa muda mrefu. Kwa hiyo swali sahihi si kwa nini Wayahudi wanatawala dunia. Swali sahihi zaidi ni kuuliza, je, ni mambo gani ya kihistoria, kielimu, kiuchumi na kitaasisi yaliyosaidia baadhi ya Wayahudi kujenga ushawishi mkubwa katika maeneo mbalimbali ya dunia, ili na sisi pia tuige na tujenge jamii bora yenye nguvu na ushawishi mkubwa duniani?